Jina naitwa Ana Agata Msuya, ni mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM ya taifa viti 15 Tanzania bara. Nimshukuru uongozi wa mkoa wa Arusha kwa kuweza kuweka kitabu hiki. Kwa wale ambao watashindwa kuungana na wenzetu kule Dar es Salaam, basi katika mkoa wetu waweze kuja kusaini kitabu. Na nimetoka hapa na nini kimenivuta? Ni kwa sababu rais wa awamu ya tatu ambaye ni hayati Benjamin William Mkapa, nini nakikumbuka kwake? Kwanza ni moja kwa moja kipindi anaingia madarakani mwaka 1995, ndipo na mimi nilipata haki yangu ya kikatiba kwa mara ya kwanza kwenda kushiriki, ambapo tayari nimeshafikisha umri wa miaka 18 na niliweza kwenda kumpigia kura. Na kipindi hicho wenzangu watakumbuka, ndiye rais wa kwanza kupigiwa kura Tanzania inaingia katika uchaguzi wa mfumo wa vyama vingi. Kwa hiyo tuliona hapa Arusha kulikuwa na shikeshike mshikeshike, kwamba watu waliamini kwamba Benjamin Mkapa hatoweza kushinda. Lakini kwa jitihada na maombi ya Watanzania na ule uchanga wa kuingia katika vyama vingi, Benjamin aliweza kuwa mshindi katika kiti cha urais. Lakini mambo muhimu nayojifunza kwake, moja, ni miongoni mwa viongozi waliokuwa wajasiri, lakini pia wenye ukweli na uwazi. Na katika nyanja ya kisiasa, vitu vingi vinavyotugharimu viongozi wengi ni kwamba tunashindwa kuwa majasiri kusimamia kwa kile tunachokiamini. Lakini pili, tunashindwa kuwa wawazi, hasa kunapotokea mambo ya kutokuelewana. Kwa kiongozi huyu nimejifunza na nimebaini kupitia kwake ameweza kuliweka taifa likasimama. Na hii Tanzania ya viwanda ni moja ya maono yake, na alitamani sana kuiona Tanzania tunajitegemea kwa 100%. Na ndoto hizo zimeanza kutimia kutokana na kumweka na kuhamasisha wana CCM tulipompitisha Dr. John Pombe Magufuli kuwa mgombea urais 2015, na juzi tumempitisha kwa kura zote. Haya yote ni maandalizi ambayo hayati William Benjamin Mkapa aliwaandaa viongozi toka wakiwa vijana. Nitoe wito kwa sisi viongozi wenye dhamana, na sisi tuige kwa hayati Benjamin Mkapa ambaye yeye aliwekeza zaidi kwa vijana. Na sisi tuingize mfumo huu wa kuwekeza zaidi kwa vijana, tukiamini Tanzania ipo leo, kesho na kesho kutwa. Asanteni.